ya kitaifa ya ujenzi NCA wamewasihi wafanyabiashara wadogo na wakati kuendelea kujihusisha na mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa kuwa serikali inatumia nyenzo za ujenzi zinazoundwa hapa nchini. Wakizungumza mjini Mombasa wakati uzinduzi wa hafla ya tano ya ujenzi na utafiti itakayofanyika mwezi ujao, ilibuka kuwa swala la ukosefu wa vyumba vya kubadilisha mavazi katika maeneo ya ujenzi limepelekea wanawake wengi kutoenzi taaluma hiyo, huko mamlaka ya ujenzi ikiweka bayana kuwa sasa ni lazima maeneo yote ya ujenzi yawe na vyumba hivyo ili kuhakikisha wanawake zaidi wanajiunga na taaluma hiyo. Aidha, ilibainika kuwa matumizi ya teknolojia zinazoangazia mabadiliko ya tabianchi wakati wa ujenzi zimeendelea kuzaa matunda. It is possible actually to manufacture water closets locally, and we would like the medium, small, the micro, small and medium enterprises to actually pick up this and team up with investors so that we can manufacture some of these products. In the past, in the old building code that is being replaced by the new one, there was no focus on women, especially on sanitary facilities. This particular code provides for mandatory provision of adequate sanitary facilities for both genders. So any gender, man or woman, will have comfort and ease on working on site. Previously, women did not even have changing rooms. The code has also embraced climate change, which was not in the last one. Climate change means, just like what we saw in terms of flooding recently in our country, using this code will be a thing of the past. CA and the government, we are keen in capacity building our local contractors. That is why we have such conferences where we are inviting all the stakeholders. Presently, NCA is going to put up a construction center for research, which will be to capacity build our local contractors. When we do research here, we have papers presented, we engage. There are things that we'll pick from our stakeholders who will be attending the conference, and they will of course touch on the four priority or five priority areas of the bottom economic transformation agenda. Na mtazamaji.